Naam. Haya, za leo. Salama, naona toka shamba. Bwana mimi natoka shamba. Kama nimekuja kwako pia mimi kani. Nimeita kimya. Nilikwenda kungolea mananasi yangu huko. Bwana nilikuja kwako na jambo moja. Sasa unaenda kusikia watu. Au uko na mtania? Sasa usiende. Yaani nimezamilia. Sasa umesikia wapi mpaka dakika hii? Sina mbele wala nyuma. Alafu kweli sio siri niko njia panda. Niko A au niko B. Ni maana kwamba nioe. Kuwa mwenzangu au nioe. Nasi yani kitu kidogo dogo. Hapa ni ushauri wangu bwana, yeye achana na watu wazima. Umenielewa? Ni ushauri wangu. Naomba utafute msichana mdogo. Michi! Unajua? Yaani ile ngoma ikeshi inaitwa. Unaona? Yaani mdogo mdogo. Lakini sio kuchukua mtu mzima. Kwa nini mtu mzima? Tafuta mtoto mdogo ambaye unajua kabisa huyo nikioa, nikiingiza ndani, basi nina uwezo wa kuzaa. Nikimwambia tuzae sasa ana uwezo kuzaa watoto hata 10. Ambao unajua kabisa nikioa huyu basi huyu atanizalia. Unaona? Ukioa leo kesho mimba. Unaona mtu mzima tayari kashajiisha, kashafanya mambo yake huko, kama kuzaa kashazaa anakuja kumalizia maisha kwako. Unaamua kazi gani? Hiyo tarehe utaipata wapi? Matokeo unaapa ulisi wa mashamba haya. Kama mtu mdogo mtichi kabisa, kwanza yeye ni wanaume wazee, hata ukizeeka vipi mtu mzima mwanamume waga zeeki na mbichi wewe, tofauti na sio wanawake. Wanawake kishafikia umri tu wote na zako zeeki, unalala unainuka, lakini nyinyi watu wazima wanaume nyinyi hamzeeki. Ndio kwa chukua dogo dogo, unapiga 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 mimba, unapiga mimba, unapiga unapiga. Au mzee mwenzangu anaenda kwenye mbele Ah, wewe. Isiofanishia na wewe hapa kijijini kote watu. Itakuwa maajabu ya duniani. Unaona? Hata watu watashangaa, mama. Ibakie udada na ukaka. Hivi kama kawaida tushauriane, pema tusaidiane, baba tuambizane, au sio? Asante. Haya, asante sana. Ndio kama wanaume wapi na Kasa mimi kinyo ndo wala kinga wewe maji. Ni sasa. Sisi tu ishe bwana nazo hiyo na navivu. Jiji. Sasa uta. Na mambo. Sawa. Ah, ndio kitongo. Ndabu hapa hata nikakuona. Maski zangu ameniacha, hii ndio nafikiria nani atakayenitisha. Hii ndio hiyo uiwezi. Hey babu, ndio kama ni. Mimi nasema hivi, kila kitu kina riziki. Yaani mimi riziki yangu leo mimi nishi wewe. Kwa sababu ninapojua wewe ushindi bila hiyo. Si ndio? Babu jamani. Wewe unakutusha. Sawa, nitushe. Ya kweli ya. Jamani, hadi raha. Sasa ngumbia kitu. Yaani ombi. Fanya kila njia. Uje nifanye mazungumzo mazito na wewe. Si ndio? Mimi ombi, nitoa ombi uje tayari. Ni mtu mzima tena. Tayari kila njia. Wewe uje nifanye sawa. Haya, nitajitahidi. Unaona? Kwa heri babu. Asante. Ndio maana nakutafuta huko tukuone. Karibu. Hapa anachukua. Aya.
Dadangu bwana, mimi nimekuja. Nina shida.
Okay, bwana. Haya, shida gani? Bwana mimi nataka kuoa. Na ninahitaji kumuoa. Ni fitina. Lakini sijazungumza naye. Pamoja na hilo sasa. Hofu kubwa ni kuhusu huyu baba yake fitina. Yaani ni swala ambalo ninajiuliza nitaanzia wapi kumfuata. Na nitafikaje kwa yule mzee? Okay la bwana. Yaani umezunguka kote, umezunguka kote. Sasa hapo ndo nimekuelewa. Wewe cha msingi nenda kaambwa kwa ajili fitina yote ya moyoni. Umweze kila kitu kilichokuwa moyoni. Sawa? Huyo mzee wake tatizo si dogo sana. Cha msingi mtafute mzee mwenye lika kama la kwake. Hapa unajua kabisa huyu mzee nilika kama la kwake na anaweza kukusaidia. Ukishampata huyo mzee na ukamwambia, yule mzee atajua kile anachofanya sababu usijue hata watu wazima wanajua wazee hey, na zaidi wanazia vipi. Sawa. Ah, sawa lakini nilikuwa nataka nikupe kazi. Kazi gani? Unisaidie swala la kumlainishia huyu fitina. Maana mimi bado linanitia kijasho. Ah, okay, la umekamatika mtu wa kiume. Niko naomba unisaidie kwa kazi hiyo nitaji kukupatia. Yaani mimi nikaongea na fitina. Haswa? Kwa nini unashindwa nini kwenda kuongea na fitina? Fitina wewe umshindwi. Na pia mimi si kwamba nakataa kwenda kuongea na fitina. Tatizo lipo kwa yule mzee wake. Yule mzee wake ni mkorofi sana. Nafikiri unamjua fika kwamba mzee wake ni mkorofi. Najua. Ni mkorofi mimi sitaki kwenda kuongea naye. Yule mzee wake ni mkorofi sana. Lakini we hofu yako nini? Mimi natumai kwamba huyu mzee hawezi kukufuata. Hatanifuata tu lazima yule mzee. Ndugu yangu hichi kijiji ni kidogo sana. Hapo nadhani tupo wawili kumbe tupo 12. Leo tunaongea hili nikasema kupata kusaidia. Akitokea mtu anataka kunipeleka sio kunitafutia matatizo kwa mimi. Mimi siwezi. Nila cha msingi upate mandae. Mandae huyu. Huyu mandae. Mandae ndio kila kitu za kusaidia. Ukienda kupata mandae atakushauri sababu mimi nimeshindwa ile swala kwa sababu za kuelezea. Lakini mandae anaweza. Hakika mandae ndio mwenye uwezo zaidi wa kufanya ya kumshawishi fitina ili aende kuunganisha kuongea naye. Sisi tupate kula mchele hapa. Ah, nashukuru. Mimi acha nijaribu kumfuata huyu mandae. Nizungumze naye. Huko changu kilichonileta nilikuwa nahitaji ushauri kutoka kwako dadangu. Nashukuru sana kwa hilo. Mimi ushauri wangu hapa ndio unapokupa. Ah bwana, nashukuru sana. Haya, karibu. Wewe mzee miogo. Asante. Mwanzo. Wewe andaandaa. Kwa sababu vuruga. Siku nyingine. Haya poa. Mambo vipi? Poa mzima. Fresh, poa. Wapi niko poa, za kwako? Poa bwana. Leo vipi? Umepotea njia nini? Kwa nini? Ah. Mmenisusa sana. Hata kwa mimi nipo wewe ndio unikaa kwa ukobizi na wewe duka lako kasi unauza ro. Mimi nipo. Mbona hali ya kawaida tu? Au si? Au mwingine anasema hivi. Aisee kuheshimu. Naona duka. Na nawili tu. Eh? Na tushawishi tu kuja. Ah bwana. Sikiza nikwambie mandeni. Mimi nilikuwa nataka nikuagize. Niagize kwa fitina. Faribu, ushaanza. Upelekee salamu. Hapana. Salamu gani hizo ambazo usiweza kwenda wewe nikaenda mimi? Siwezi. Kwa nini? Hivi, usije unile vurugate na mzee. Pamoja na hilo, lakini tambua kwamba wewe una sehemu nyingi za kuonana na fitina, hapana, eh? Hata kama nyumbani kwao hutaweza kuonana naye. Najua hata kisimani pia mnaweza kuonana. Yaani cha kukushauri tu kikubwa kama inawezekana. Toka hapo kwa muda wako. Sawa, utakaopata yeye. Natoka. Naenda. Lakini sio yuko nda pale. Samani kwa kweli. Okay, poa. Haya bwana. Ninua basi kile unachohitaji kununua. Mimi kwa na shida gani naweza kununua shukrani sana. Sasa baadaye. Kwa hiyo. Poa. Karibu tupo. Mimi niko na habari kubwa niko nahitaji kuzungumza na wewe. Habari gani? Na mbona hukunitafuta kama ulikuwa na habari yote unataka kuniambia? Ningeweza kufika vipi nyumbani kwenu ingali unajua babako jinsi alivyomtata? Eh? Sikiza nikwambie wewe. Wewe hujakuwa na shida na mimi au mimi ndio maana hujanitafuta. Kwa sababu nina uhakika kama kweli una shida na mimi na imekufika hapa. Yaani kwetu ungekuja hata usingejali kali wa babangu. Kwa hiyo wewe bado haijakufika hiyo shida. Okay. Vipi? Tunaweza tukazungumza japo mara moja nikakueleza shida yangu iliyokuwa nayo? Haka na haraka zangu. Sikuona ndio hii inaenda kuchota maji. Nitakampikia babangu nje na muuma. Si unamjua alipokuwa mkali? Kwa hapa ndo kama unavyoniona nina haraka hata. Yaani kusimama hizi dakika ngapi nimekuheshimu tu ndugu yangu. Kwanza niseme nashukuru sana kwa heshima yako leo nimeshare. Ningependa kukuagiza labda pengine ungeweza kuja gengeni kwangu.
Na umefungua genge? Ndiyo. Maeneo gani kwa mtaa huu hapa? Mtaa ule wa kwanza kwa mzee Kidaki, ukipita mbele yake. Ndipo genge langu lilipo. Utanikuta hapo. Ah, basi sawa. Mimi ngoja nikachote maji yangu hapa, nikampikie yule mzee cha ukali. Alafu nikimaliza sasa, nitajitahidi nipite hapo genge ni kwako. Jitahidi fitina. Haya basi sawa. Jitahidi na kutegemea. Nije kuchukua chukua vinyenyanya nini uniwekee bidhaa zawadi. Haya ndugu yangu ngoja niwae. Sio jua sinajua limeenda. Haya bana. Haya bye. Haya. Kwa tunasubiria na malize malize mwenye kazi zangu kajua kabisa kama leo naenda kuonana na Okela. Fitina, nakupenda na lengo hasa la kufanya mimi kukuita hapa nilikuwa nahitaji kueleza kusudio langu nilionalo ndani ya moyo wangu. Nakupenda na nahitaji kukuoa, kwa maana kuwa hapa kijijini kutokana na kuangalia kote hakuna binti nilitokea kumpenda zaidi yako wewe. Na ndio maana nikahitaji kuonana na wewe kusudi nikueleze dhamira langu kuu ni nini kwako. Ah, sawa. Mimi nimekusikia. Nimekuelewa kwa sababu haujaongea jambo baya. Jambo la heri. Lakini kwa naomba kitu kimoja. Niko naomba unipe muda wa kufikiria hili swala kwa sababu ni jambo jepesi na ni jambo zito kidogo. Nahitaji upate muda ukae ufikirie. Unajua tena mambo ya mapenzi lazima uwe na uamuzi sahihi. Kwani kuna umuhimu gani wa wewe mpaka kufikiri eh? Bwana swala lipo rahisi hicho. Wewe ni swala la kunikubalia. Mimi nafanya taratibu zote za kuleta washenga kwenu. Sasa swala la wewe kunifikiria ni mpaka lini tena? Ah, unajua Waswahili wanasema kwa baraka haraka haina baraka. Kwa hiyo tunaweza tukafanya haraka nikakujibu ndio. Kumbe mwenyewe nilipanga kukujibu hapana. Aweza angekujibu hapana. Mimi nilipanga kujibu ndio. Kwa hiyo kukua ni jambo jema na ni jambo la heri, uwe nipe tu muda, sio muda mrefu, muda mchache tu nikae nifikirie ili nitoe maamuzi sahihi. Sawa. So, nitakusubiri lakini tafadhali naomba usiniangushe. Usijali. Ah, ndugu yangu jamani nyumbani, najua tena baba yangu alikuwa mkali. Haya, ila nashukuru sana kwa kunisikiliza. Haya. Usiniangushe. Unaenda shamba? Ah, nafikiria lakini sidhani. Wala sio kaida yako. Na kujua sasa. Kika hapa shamshamu za kupo na zolo kiyo. Ya ndugu yangu. Siyo niseme tiani. Siyo niseme mikosi. Hata sielewe. Maana hapa katikati kuna vitu vina niandama. Vina nichanganya. Hata sielewe nifanyi kitu gani. Tulizo nini tena? Jana niko natoka zangu huko shambani. Nika kutana na Okela. Nika kutana na Okela kaniita pale. Nikaenda msikiliza. Kufuka pale ndugu yangu kanishushia zigo. Bwana yule anataka kunioa. Na sio kunioa kama kaiongea mdomoni. Yaani yupo tayari hata sasa hivi alitibali wangu. Okay, lao unauza genge? Huyo wewe ndugu yangu. Ai, nini kuna mtu mwingine? Umekubali? Ah. Umekubali wapi? Kirahisi rahisi tu. Mume alipe muda nifikirie. Usikubali shida yangu. Tuwe sikushauri. Kata mapema. Nimkatae. Kata. Kwa sababu zipi mambo anambia nimkatae? Alikuwa ametokea siku zote. Kasikia kuna mtu anataka kuja kukuoa na wewe unafanya yeye anakuja kukuoa. Nololeta mikosi katika ndoa. Ho ho. Anataka afanye mambo ya magumu wewe usiolewe. Watu wengine sio apoje. Ai. Ushauri wangu mkubwa kama unanisikiza shiga yako. Kubali kuolewa na mzee Zunzo. Kwanza yule mzee kakoma kwenye ndoa. Anajua kila kitu. Yule kijana atampeleka wapi? Ujana hajaumaliza. Bora na yule mzee aliyokoma katika ndoa shiga yangu. Mtasumbua na bure. Sapa na sio leo Okela. Haya. Hapo nimesikia ushauri wako. Sawa. Nitafanyia. Huo ndio ushauri wangu mkubwa. Lakini naamuza mwisho nao mwenyewe. Sawa. Wewe ndio kuamua. Ukubali kula na Okela au kubali kula na mzee. Sawa. Sisi baki yetu ni jicho tu. Tashangilia popote tu. Ila ushauri wangu ndio huo ushauri wangu. Eti ni kana kuulizaje? Mhm. Kwa nini na babangu na nani? Swali lako nzuri, lakini sasa kwa ni kuwa mkubwa baba yako au mimi unasaidia nini? Ni kitu kingine. Ah, nataka kujua. Ndio nataka kujua, lakini si ndio ninachokuambia. Hiyo haina maana yoyote. Kubwa cha kuangalia mimi na wewe.
Mimi ni mkubwa kiasi gani? Mama ndo mkubwa kwa kuwa na kujali. Sio mara kwa mara. Ni afuli kwa kuzali. Mm. Unavuta tumbaku yule au tumbaku. Unaona bwana? Ni harufu yangu hapa. Nafikiri tusinge imili kiasi hicho. Lakini unaona harufu inayopatikana hapa nafikiri siyo nikwambie. Na unasikia marashi marashi. Basi mimi hapa mwanzako. Mhm. Na kaga na sana sivyo? Mhm. Kwa mfano kama wewe ukinioa, sitazama mtoto ananyivia na nyonyo huko kama na. Nafikiri yake kama nini? Sikiliza, uko vizuri kutokana na umri wako. Uwezi kuzaa mtoto mwenye mvi. Naona bwana mtoto anazaliwa yuko vile vile. Alafu hebu niangalie. Si mtu mzima mimi. Tipa tipa. Na utu mzima lakini niko tipa tipa, unaona? Ah ndio niko vizuri. Mimi hata mwili wangu. Sio mnoga wazee wengine mwili imejikunja kunja namna hiyo. Mwili wangu mimi mororo. Sasa si ukafikiria utazaa watoto wengine ndio nini kama wanavyokuja wazee wengine. Hamna hicho kitu. Unaona? Unajua kile mkisiri moja. Nisikia fitina. Fitina. Siyo kuumiza mtima wangu. Siyo kuumiza mtima wangu. Hili mimi nakupenda. Sawa, unajua siasa sasa. Naona kama vile kuna vingi. Sasa vile vingi ni sitaki kutoa. Vipele vile sitaki viwepo. Mimi ninachotaka ni demu mkubwa kwa mpenzi wangu, mambo shwari. Sasa pale roho yangu kidogo na mimi nalala, eh? Amna baya. Tena. Nenda. Ulikwenda wapi? Nilienda kule juu kwa rafiki yangu. Nani? Siwatu. Siwatu ndo nani? Yule rafiki yangu yule bonge anakaa kule juu. Tuachane na hayo mambo ya Siwatu, sijui ya mimi na sijui pili, sijui nani, sijui nyonzo. Tuachane na hayo mambo. Mwanangu, mimi kuna kitu leo nataka nikuongee na wewe. Sawa baba, nakusikiliza. Unajua wewe ni binti yangu. Yaani nimekupata wewe kama dawa. Baada ulizaliwa wewe tu basi. Siwezi tena kupata mtoto mwingine. Mpaka mamako anafariki. Na nimepata shida sana kukulea kwa sababu mamako amepata bado mdogo sana. Sasa kila ninapoangalia kwa sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Na ndio maana unatoka sema kuna watu si watu, si kuna kwa kuna Mwajuma, si kwa kuna Pili. Majina ya ajabu marafiki zako wenyewe yani. Sasa kesho na kesho kutwa tunaambiwa umekwenda kwa Bakari. Sasa hilo ndio ambalo mimi sijipendi. Ninachotaka mwanangu utulie. Mimi kama nikiwa baba yako, nilikuzaa na mimi ndio nitakupa maadili mema wewe, si mtu mwingine. Kwa sababu mzazi kawaida yake kumlea vizuri mtoto wake, si ndio? Na Waswahili wanasema asifundwa na mzazi, ufundwa na nani? Na ulimwengu. Sasa mwanangu mimi nataka wewe nikufunze maadili yaliyokuwa mema. Binti yangu umeshakuwa mkubwa. Mbona mzuri hapo? Kama ni nyanya shawiki kwa sokoni mwanangu. Inasubiri wateja. Mbona mzuri hapo? Sasa kinachotakiwa wewe utulie. Hayo sio ya kuhangaika wewe siku tunasemeni sisi. Majina yao mabaya. Watakurukeza mambo mabaya. Mbona akitokea baba akukufua akukute mwanamwali. Umeelewa mwanangu eh? Akukute mwanamwali. Nataka utulie kama maji yanakuruka kwenye mtungi. Kwa sababu hata mama yako mimi nilimwoa akiwa mwanamwali. Yaani sitaki usichana wako. Uharibu. Mjini kama mjini kuna ukimwi. Ndio nzuri hapo. Sasa ukimwi uishi mjini tu. Sasa kijini unafanya nini? Unakuja huko. Sasa mwanangu mimi sitaki uharibikiwe kubwani. Ndio nzuri hapo. Mtoto wenyewe ni mmoja tu niliyokupata kama dawa. Toka nipe ujauzito mama yako basi ndio huo basi mpaka anakufa. Umechimba na mama yako lakini wapo. Sijabahatika kupata mtoto mwingine. Nimekuzaa mwanangu mashaallah. Sasa sitaki uharibikiwe kubwani mwanangu. Basi ukicheka hivi kama mama yako mzazi. Sema sina la kufanya tu. Haki ya Mungu walai mwaka umala mzalamu kalonga. Mama, asante sana. Endelea kujilinda. Kuwa na tabasamu lako hivyo hivyo. Limbadi nini baba akija? Si ndio bwana? Asiwe na maswali mimi. Usicheke tena mwanangu, utajiumiza. Ngoja niende. Sokoni kashikilie tu.
Bwana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndipo. Leti habari. Ah, habari bwana salama. Ndio. Ila nimekuja nimetaka kujua kidogo. Hivi kwa nini hiki kijiji vijana hapa maendeleo yao yako chini mno? Tatizo ni hivi. Vijana huwa hawaangalii mbele. Wao huchungulia hapa tu, kule mbele hawaangalii. Tatizo. Umenielewa vizuri? Maana ingekuwa wanaangalia mbele yasingekuwa na yasingekosekana maendeleo. Kuna maendeleo mazuri kabisa kabisa. Tanzua zile akili zao yani zikawa zina mwelekeo wa kuona mbele manake. Kitu kama hicho. Mimi ndio ninachofikiria. Yaani hawajitambui lakini Mungu kajalia na nasi liko hapa, korosho iko hapa, hata minazi ipo. Sasa sijui kwa nini mwanangu unavyoona wanakuwa wapo wapo tu sijui tatizo ni nini. Nani chakiona nini? Kwa sababu ya kutoa posa ovyo. Nakuta kwenye nyumba hii katoa posa, kaenda huko kazio mwanamke aka huyu mwanamke huyu kaja basi akapewa 200,000, 300,000. Umeona? Lakini sasa zikiisha tu tayari. Fujo hakuna tena na kumebaki kimya na hakuna hata mtu mwenye nia mdogo. Maana nikakwambia hawana mtizamo wa mbele, wao wanachungulia hapa tu. Hela zinapatikana Mungu kajalia. Lakini uelewa umekuwa ni mdogo. Alafu? Hivi huyu fitina kwa nini haolewi? Hatuwezi kujua. Unielewa vizuri. Kwa hiyo mimi hapa nitakujibu kitu ambacho sina uhakika nacho, lakini vile ndio tunarudi hapo hapo. Wale vijana wenyewe, wale waowaji, hakuna muuaji hapa, wachezeaji tu hawa. Hamna muuaji hapa. Sasa kwa sababu fitina ni mtu mwenye kuangalia mbali, ndio maana akaona kwamba ya nini? Tukalia kina tutua watu. Umeona bwana? Sasa hata ukiniuliza na kuwa vigumu kujibu. Alafu huyu mbona ukera namuona anapanda panda juu tu, mara ukae kafungua kigenge, mambo yake yanakwenda vizuri. Unaona? Huu labda wewe ukiwa kama mzee wa zamani, unamtathmini vipi huyu kijana ukera? Kimaendeleo. Okay, you know maana gani hija? Hamna yule, hamna kitu kabisa mle. Kile kigenge ndio kinakupa nguvu. Naye atakuwa ni baba. Kwa hamna kitu. Kipindi hiki tu. Msimu kisha na yeye kaisha. Mimi sina kwambia. Sawa bwana. Basi mimi ngoja labda nikuache kwanza. Mimi ngoja nikuache nitoke. Unaondoka? Kweli unaondoka, lakini pamoja na kutoka kwako mimi na maagizo ya kila siku leo. Kuna siku nitakuita tuyajenge vizuri. Kuna safari nataka nikutume. Sawa sawa bwana, tabu hii haina. Umeona? Haya. Ah, zimbwe. Ah, upo. Kunenea tu. Karibu, umekuta hapa nataka nianze kupika pika. Karibu. Asante, za siku. Safi, vipi? Safi. Hivi ukila ndugu yangu utakuwa demozeje paka lini? Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Si watu. Ama hakika hapa kijijini hakuna kijana yeyote atakayeweza kumwoa fitina zaidi yangu mimi. Unapojidanganya. Mimi nafanya yote kwa ajili yako. Nafanya yote kwa ajili upate mke. Pigania penzi lako. Mimi nadhani wewe ushindi chochote. Sema unaji. Yaani usimsikie. Yaani hicho ni kwako ndugu yangu. Mimi nataka shughuli bwana hapa. Sio longolongo. Haya bwana ndugu. Nashukuru. Nashukuru bwana. Basi haina shida. Haya bwana, mimi ngoja nikukimbie. Ah, kuna kipya cha mchana. Jibu habari za hapa. Sawa. Kwema kabisa. Kwema. Watoto wangu wa jambo. Ah, jambo wapo. Wapo? Wapo ndani ya jambo moja yuko moja akatoka. Ah. Sasa nataka kuyaongea haya atayasikia ndani. Jamaa. Kuna jambo gani kule unataka kuliongea? Yeye yuko ndani ana shughuli zake, atajua kuna ndani nje watu wanaongea nini? Najua tena heshima kitu cha bure. Ongea. Sasa. Kifupi ni hivi. Uji wangu hapa nimekuja kwa nia moja tu. Unajua mwanamke ni mrembo sana. Namaanisha kwamba ni mzuri sana. Yaani nimeangalia katika wanawake wote hapa kijijini hapa. Yaani wewe unatisha kiboko yao. Tena sana. Niseme Mungu amekuumba mashallah. Katika hiki kijiji cha Magogoni. Sijaona mwanamke mwingine. Kwa hiyo unayoongea na wao ndo kuniambia kijiji chote jiona mwanamke zaidi yangu mimi. Nao yaongea ni kweli kabisa. Nakupenda. Wajiseme vijana I love you. Maneno tu hayo. Kila siku anasema. Sio hivyo. Mimi nakupenda kweli kabisa yani.
Hei, kuna nda kunembea siku zote hizo na niyuna ludo na nembea unanipenda mzee. Hapana, nilikuwa na kuchukulia timing tu. Kiukweli kabisa roho ilikuwa inaniuma sana. Lini nitamfikishia ujumbe wangu bibie? Sasa leo Mungu amekuwa bahati nimekukuta hapa na nimekukusudia, naomba tu nipe jibu zuri na kupenda. Tena nakupenda zaidi ya sana. Yaani kiasi unafanana kama na marehemu mke wangu hivi. Nataka nikuoe. Naomba nikubalie tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Nyonga mkalia hii ni wewe. Sawa, so, wewe naenda ushakuja kutoa ombi lako, basi mimi nakufikiria nitakupa jibu usijali. Kweli? Mtu mzima na mji wangu na tena wageni, mdatena wageni, sio nipe jibu leo hii. Hapana, nitakupa jibu sio nini, nipe nifikirie. Sasa kwa nini nimeleta barua? Ah, kwa leo sio kweli. Mimi mtu mzima na watoto na mji wangu kama hivi, na majukumu yangu. Kwa lazima mwenyewe discuss kwanza ni waze ndio nikwambie. Majibu mimi nitakuletea usijali wala nini. Mimi nakuahidi kitu kimoja. Kama utanikubalia, asenda kupa mapenzi ya ajabu sana. Kiasi kwamba hata marehemu mke wangu akuyapata. Kabisa yani. Ah, usiamalize. Sio hivyo. Nakupa jibu sawa, haina shida. Usiamalize sawa. Kwa hiyo lini sasa lini utanipa jibu? Nitakuja mimi kwako. Utakuja nije? Nitakuja mimi mwenyewe kwako. Utakuja kweli? Kiangu unakuja. Macho yako. Ninanisukuza kwa sababu natamani kwenda kusogelea hapa kidogo. Shaanza bwana, sio watu wazima nini? Kushika kidogo. Ah, anaenda bwana. Sio na watoto wenyewe wanapita pita. Ah bwana, watoto bwana pita anaenda bwana. Sio watu wazima bwana. Bwana wanatuona? Ah, sio watu wazima anaenda bwana. Yaani hapo nilipo. Natamani kama ndio ingekuwa leo ndio jibu nipatie. Eh, usijali bwana, nitakupa jibu. Ah, hao mbo gani basi tu watu wazima nini? Kwa watu wenyewe unaona anatoka toka aone. Asante sana. Hivi wewe, ni kitu gani kinachokufanya unanifuatafuta? Basi nisho kwa mimi sikutaki. Kwa nini unanifuatafuta? Maneno yote unayozungumza kwangu ni sahihi. Lakini sababu yote hii nakupenda. Na ndio maana unaniona na kuganda kama ruba kwa maneno yote unayonitamkia juu yangu. Wewe ni nani usitaka kujua hisia zangu kwako? Eh? Sikiliza nikwambie. Naomba unipe nafasi angalau ujue thamani yangu kwako ni ipi. Subiri. Wewe si nikufananisha na mdudu gani? Sio niseme kupe, si papasi, si ruba. Yaani umeninyang'ania mtoto wa watu. Hebu kwanza niache jamani, sitaki kufatwa. Alafu nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua maneno ninayozungumza ni bora ungemueleza mzee Zonzo na sio mimi. Shepo hapo, unapata wapi ujasiri wa kumtaja mpenzi wangu? Yaani kwanza unapokutana na mimi, usipende kumzungumzia mpenzi wangu. Hivi unajua thamani ya yule mzee kwangu? Yaani yule mzee ni thamani kubwa sana. Na kwanza kijana kama wewe unaanzaje kupoteza muda na mtu? Kwa nini muda huu unaunihangaikia mimi usifanye mambo yako? Mimi auto nipata. Leo kesho wala kichukutwa na haitokai tokee. Nyume ya kichwa chako kuna kitu usichokijua. Kitu gani? Kutokujua kitu sio tatizo. Tatizo lako ni kutokutaka kujua kitu usichokijua. Wala sina shida kujua kitu chochote. Na ole wako uje nyumbani kwetu wewe. Nitakuja kukutoa kidako mkumbasi. Ole wako wewe. Mafuta yanishia. Mafuta wazi na kuchanganya ndakoza naisha. Eh hey, basi taratibu jamani. Hayo masharti yako ndio sasa kamili. Ni choma. Sitaki masharti. Kwa hata ukiniumiza nikae kimya jamani. Kama. Yaani ni kitongo wangu hapa. Wewe na fitina wako kipo tu kitachozaliwa. Maana fitina, fitina. Ndugu zako ilani nao fitina. Utakutembelea ndugu fitina. Ile fitina kwa ukaloni kweli mwanangu wewe. Ah sio kukupani. Sasa shoga yangu kweli simpende. Lakini mwenzio na bahati fitina. Tesi nasikia kapunasikia kupata mchumba. Mama. Kwa hiyo kupata mchumba au kupata mume ndo bahati. Bahati kujizesha kwa hiyo majukumu. Bado kishaga makamwale kashaolewa kaenda kukaa kwa mume wake kinachofuata watoto kuzika mapema. Mimi nipo kwa ajili ya kushirikia zile zangu la kwangu usiite hospitalini. Ah, alokuambia kukuolewa kujizesha nani? Mwanangu uolewa na huku za sio kujizesha. Lazima ukishafikia umri wewe uzae. Tena ukiolewa. Uenda kama usiolewa mwanangu ili uzatoa nje. Unjua kama utanitia aibu. Mbona nimezaa na mpaka leo bado nadai? Mimi nimezeeka mama. Sihitaji. Na kukera tayari. Mama ndai. Be. Ah. Odi. Karibu. Asante sana. Karibu. Asante wewe za hapa. Safi za siku. Namshukuru. Salama kwema. Kwema vipi hali zaidi? Salama, jambo huko. Ah, jambo wanangu wa jambo. Ah, jambo si wenzao huko karibu. Wapo. Wanatoka watu hapo mitaani huko. Kwa vizuri. Sasa kari? Mama ndaye. Mimi nifuata jibu langu bwana. Wewe mzee neno na haraka.
Sili kwamba nitakuja kukupa jibu lakini mbona haraka hiyo? Ah. Unajua nikwambia kitu kimoja. Mimi binadamu nimeona nimekuchelewa kwa sababu unajua tena mtu ukitaka kitu bwana unakuwa na papala papala kidogo. Kwa hiyo nilipokuona kimya siku mbili tatu hizi nikaona bora nijimunye kuja kuchukua jibu langu. Tunakukapa naeleza. Nikakwambia nakuja usije. Sitaki chofanisha uje kitu gani mimi na watoto bwana nini lakini. Mimi nimekupunguzia safari naomba jibu langu. Mimi nishakwambia nitakuja. Wewe nenda mimi nitakuja. Nakuja huko nitakuja. Sasa nitakuja huo mtaa huo kule mjini nimeusikiaga mimi kule nitakuja mtaa huo. Kwa nini hapo kinipa jibu na kwa kitu gani? Kuna kero gani ukinipa jibu hapo? Sasa mbona unaletea bezi tena vipi? Sio unaletea bezi na unanivuruga kichwa changu bwana. Sasa unataka afu na kwa mkali? Ah sio kali, ukali unanisababishia wewe. Kwa sababu gani wewe mwenyewe kumbuka? Siku ile nimekuja nikakwambia nipe jibu langu, nijibu leo hii. Wewe mimi nitakujibu, nitakuja ukoko. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, leo siku ya nne. Sasa nakuja mimi mwenyewe unaanza tena kuni. Umeona sasa ukali wako? Umeona yani wewe tatizo wewe mkali. Sasa basi ongea kwa upole. Sasa mtu anataka jibu jamani anakuwa mkali hivyo. Mbona ongea kiukali ukali? Mimi sijawache, sijawa mkali. Na mimi najua kabisa kwamba mhitaji na hanisi japokuwa lijari. Namtaka chofunguni sharti ainame. Na ndio maana nimekuja hapa napiga magoti kwako lakini bado wewe unanichanganya. Sasa ukali wote wa nini? Ah mimi uzalendo unanishinda sasa kwa sababu mimi unanizingua bwana. Na ndio maana nimekuambia nenda ilo jibu mimi nitakupa. Sasa nenda vipi bwana wewe nenda niende wapi bwana? Mimi nimekuja au unaniambia niende? Kwani leo hapa kwani siku ile nilikuja kutongoza kwani uliniita? Si nilikuja mimi mwenyewe. Sasa kuja kuchukua jibu kwa nini mpaka utaki kuja kunipa jibu huko? Nisorokelo wakati nimekuja hapa. Wewe usinipe jibu hapa. Sikiliza wewe mkali. Na ndio maana mimi nilijua mapema wewe mkali tatizo lako. Yeye unapenda sana kupayuka unajitia wewe mkali. Maneno mengi. Wewe ukali unasababishia wewe kwa sababu gani unataka kunipa jibu unanizungusha? Kama unipendi niambie, kama unataka niambie. Sasa unanizungusha unanizungushia kitu gani lakini jamani? Mimi nishakwambia nenda tatizo wewe mkali. Na ndio maana sio mimi nilijua tu kama wewe mkali ndio maana nikasema huyu mzee huyu. Wewe ukali umekuzidi. Punguza ukali ukitaka vipi? Ukali kitu gani bwana? Bwana wewe niambie bwana. Kama unanitaka sema, kama unataka sema. Sio unanizungusha zungusha bwana. Mimi naona kama unanizungusha kama pia vile. Haya basi ndio nakupa jibu sasa sikutaki nenda. Sitaki, unasemaje hivi lazima na ndai una deni hapa? Sitaki, sasa basi sitaki. Unashiringia kitu gani? Unaringia mwili wangu, unaringia mwanamke wangu. Kama tukao kwa nini basi jibu usilipe kwa kasi ile. Ndio nishakwambia na ndio maana siko sasa hivi. Unanipa mawazo mimi nakaa kule nyumbani, huyu vina hivi. Ah, mimi nilijua una lolote tio, umefanya na mke wangu. Sinijua tu una. Wewe usitingishie hivi mimi, usitingishie hivi. Hiyo nishakwambia. Nasema vipi? Wewe unafanana na mke wangu na wala uwezi kuwa na uzuri wa mke wangu. Na sitaki ongea kwa wale uzuri gani? Mimi ndio kidume hapa katika Magogoni. Wanawake wananipapatikia hapa wengi tu. Sasa mimi nawatolea nje. Yaani ilikuwa bahati yako wewe tu. Nashangaa unatupa bahati unatoka mkono kulia unatupa mkono kushoto. Unafikiri Mungu atakuona wewe tena? Maneno ya mkosaji nenda babu. Atakuona nani ufupi kama huo wewe? Sawa. Ufupi kama kisturi. Sawa, nashukuru. Miguu kama fagio wa sita. Miziwa kama nini? Doli. Kisturi babu ndo anaifuata watu wewe miziwa. Uko na kunyonya nikupe? Anyonye nani miziwa kama hiyo? Nenda babu. Yaani mzee kama mimi ukinifunika tena nitaonekana. Nenda mwana kwenda una lolote. Unahangaika tu. Na wewe una nini? Una kitu gani? Ndio babu hapo upati kitu. Sipotelea mbali? Kafie mbali. Upati kitu. Sawa. Kwani mwanamke upo peke yako hapo kijijini? Na kwa mwanaume gani babu umebea tumbo utasema jamzi. Shinda nakutana hapo kutufu. Nenda huko. Mwili wote umebaka mitupu. Ulipona iti yako. Haya. Mjinga mkubwa. Nenda zako. Una lolote. Mimi ondoka, sinirudishe nyuma. Nenda. Natoka ndio. Na tukikutana je tusalenyane mimi na wewe. Sina pesa sana. Najibani kwako pale. Una nini babu nenda huko? Ah vipi tena mwanangu? Mbona uko kwenye sura hiyo? Mwanzo tu mwanangu. Shikamoo. Marahaba, kwema. Kuna swala moja tu lililoniumiza sana kichwa changu. Mimi nimezaliwa niko peke yangu tu. Na babangu na mamangu kwa sasa tayari wameshafariki. Na nilikuwa nafikiria swala la kutaka kumoa Fitina. Lakini najisi imekuwa ni tatizo kubwa sana. Hata sijui nianzie wapi. Achana naye, akupendi yule msichana. Mamangu. Pamoja na hilo lolote, ni kama jinsi nilivyokuambia. Tatizo nesi ni wazazi wangu kufariki tu na kukosa mtu wa kunisimamia. Nikiomba wewe ujapo unisimamie kwa hili. Tafadhali, naomba unisaidie mamangu. Mimi sio mwanamke, sio balozi wala sio mjumbe wa chini. Umeelewa? Mimi siwezi kutatua matatizo yako wewe. Uko nyumbani mwenye matatizo ndo wale mwanangu yanani. Ina maana mimi pia nikajivisha kwenye matatizo ya mwanangu nikuletee wewe. Yaani mimi na mwanangu wote tukose amani, si ndio kwa ajili yenu nyinyi? Mimi siwezi. Yaani siwezi kuwa kabisa mambo yako eti nikusaidie nini? Nitakuwa msaada gani?
tafuta mtu akusaidie, mimi siwezi kusaidia. Mamangu, unajua kiukweli sikutegemea kitu kama hicho. Eh? Na nijua kabisa wazi pengine wewe unaweza kuwa ni msaada kwangu. Kwa nini unaamua kunichaniza kwa hili? Tafadhali mamangu, naomba unisaidie, nisaidie. Sina pa kuchika na sijui nianzie wapi. Sawa, kile ndo nishakupa, naona jibu tayari ushalipata. Sina muda huo na siwezi. Karibu. Asante baba. Mzee wangu, mimi nimekuja. Maana waswahili wanasema mwana lake liko moyoni. Mzee wangu, binafsi nimetokea kumpenda sana binti yako ambaye ndiye Fitina. Na lengo langu hasa nilikuwa nahitaji kumuoa. Kwa hiyo hilo ndio kusudio langu la mimi kunifanya mpaka nikafika hapa nyumbani kwako leo hii. Nimekuelewa kijana. Bila naomba nikuulize kitu kimoja. Ndio mzee. Wewe una wazazi hapa nyumbani? Hapana, sina wazazi. Na wala huna ndugu yoyote? Hata ndugu pia sina. Unajua nikwambie kitu? Ndio mzee. Yaani kiutamaduni wa Afrika, yaani umevunja heshima kwangu. Yaani umenikosea adabu kabisa. Kiasi kwamba natamani hata nikuhukumu kidogo kama bakora tano hivi. Sasa mimi kawaida yangu mtu akinikosea tu kidogo basi mimi huaga namba bakora. Yuko ndo manikera. Labda nikuelekeze kwamba tabia uliyoifanya sikuipenda na wala sikutarajia kama utakuja kufanya kitu kama hicho kwangu. Wa Afrika tuna adabu kama hiyo, hatuna heshima kama hizo. Kilichotakiwa wewe ndio mtume mtu aje kwangu kanieleze hizo taarifa. Sio wewe unakuja moja kwa moja hapa unajitoa huko unakuja hapa. Itakumbui eti mimi nampenda na mpenda binti yako. Sio tu wewe. Hivi umenishikia umenidharau sana mimi. Umenishikia kidole changu hicho, si ndio? Samahani sana. Hakuna cha samahani. Samahani hapo haipo. Kama ungelijua hilo usingefanya hilo ambalo mimi nilifanya mtaani. Na wala sikutarajia kama utakuja kufanya hivyo. Unakuja hapa unakuja kunitusi, yani ile maana kwamba unaniletea matusi mimi. Kweli mtoto wewe. Na una bahati sana. Tena sana tu. Leo asira zangu zimelala ndani. Alafu ushanikumbusha na yeye mke wangu. Kama angekuepo leo hapa, ningamwambia toka na kimondo huko, tukupige wewe. Kimondo cha mgongo ndee. Unakuja unakuja unaniambia kwamba unampenda mtoto wangu. Hivi unajua mimi mtoto wangu imenipata hasara gani mpaka anakuwa kumlea? Unakuja kunitukana mbele ya changu. Samahani sana. Nimekwambia samahani hakuna hapa. Mbona narudia hilo swala baba? Usitaki nikuofisha. Umenikosea tayari, ushanitukana, ushanitusi, ushanivua nguo. Eti samahani baba. Tuzae tu lakini watoto sikizi yako. Ila kuna kitu kimoja. Kwa sababu unaonekana kwamba una busara, samani samani sana zimekukaa ndani ya kichwa chako. Nimekusamehe. Chekeleza, nimekuagiza. Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Na mimi nakuahidi kwamba nitatekeleza haya yote uliweza kunieleza. Baba yangu, ule ushauri wako nimeshaufanyia kazi. Nando kilichonleta hapa. Wewe. Unakuja kwa ajili ya masuala hayo. Sawa. Hapa kijijini kote umekosa kusema kuwaoa mpaka kwa Mwafitini. Fiti na mtoto wa watu ni maskini ya Mungu. Mtoto amekonda. Si bora hata ungeenda kumchukua si watu. Yule si watu kidogo ana nyama nyama zake atilisi. Hata mbele za watu kidogo anajulikana yule mtu. Hata ukioa yule watu watasema eh kaoa kidogo mtu. Umeenda kuchukua mtu yule amekunda jamani anatia hata huruma kweli? Hivi wewe ndio kusema maneno hayo? Ndio. Si watu unaye mzungumza. Rangi ya yake kama unavyoona kwa kweli.
hao wasichana wenyewe kila ninaoangalia rangi kama kofia yao. Hebu muangalie kitina kitu wako. Kitina mzungu alivyomwambia alia. Kwanza ile rangi yake ukimwangalia hivi. Yaani hata kama ulikuwa na njaa basi ile njaa inarudi. Kitina nimempenda kutoka moyoni. Bahati nzuri na yeye kanipenda. Alafu Fitina ukimwangalia ana rangi hadithi, yani ana rangi ya manabii. Ukimwangalia ule weupe wake sio kama weupe wenu wa kisasa huwa kujichubua, yule ana weupe hasili mahalukati, yani mwenyewe kabisa. Fitina yuko vizuri. Leo hii wewe unachonishauri kiko wapi? Wala sikielewi. Fitina karithi uzuri wa mama yake, alikuwa anatikisa kijiji hiki. Yaani kila anayemwangalia watu wakitoke wapi, wakimwangalia yule mwanamke basi utulia. Tumeona mtu kaachia mdomo wazi namna hii. Ndio maana yule mzee sasa hivi hana mpango wa kuoa mwanamke mwingine, kila anayeangalia anaona zozoba. Kila anayemwangalia anaona zozoba, hafikii kwa mali mama yake. Sasa kile kitu kile wewe acha. Naona kama unazungumzia utumbo tu. Yaani wewe uzee wako wewe, nahisi kama kuna akili kidogo inataka kutoka kwenye kichwa chako. Yaani unafanya mambo bila kufikiria, unafanya mambo bila kujua mbele kutakutokea kitu gani. Unataka kumtia aibu yule mtoto umri yule mdogo, jamaa unamtia aibu kweli? Unataka kumtafutia matatizo kwanza uchoyo uliokuwa nao mzee yule. Unataka kumwona mtoto mdogo. Sikiliza. Wala usikatita. Mimi sifichi, ninakueleza ukweli kwa sababu umekuja ni dada yangu, na ninakueleza kwa dhati ya nafsi yangu. Mimi kweli mimi mchizi kwa mchawi, sio mchawi wa kubahatisha kama vichawi vyenu vya sasa hivi. Naenda kuteka kwenye njia panda, mara kakopoa mimba ya mtu, mara akafanya hivi. Sina uchawi wa kijingajinga. Mimi zamani nilikuwa mchawi kulikweli. Nikutaka saa hizi saa 12 wanaume wanalia, watu wanalia, sikutaka ujinga, lakini nikajifikiria umri unao kwenda, bado nimjie Mungu wangu. Sasa hivi mambo ya uchawi mimi nimeacha. Hivi mchawi anachaje? Jibu hilo. Hilo jibu, kuuliza swali ujui. Kwa hiyo mimi usiniambie habari zozote, mimi ombi langu tu, midamu umekuja kuniambia hilo, unakuja kuniambia na majibu yangu umeshayapata, na kuomba tu kibinadamu, basi tatibu kiulaini mezama. Unajua katika watu walokosa akili mimi nakuwa naye namba 1. Alafu nilikuwa na mtu mwenye kilichimamka sana, unaweza kawaambiwa kitu ukashaurika na mkaelewana, kumbe mtu mzima kwa mna lolote lile. Umekuja kunitukana? Sio kutukana, mimi nakwambia mwanzo kuna magunia ya matusi yule. Mimi na magunia ya matusi yule mdogo unampeka wapi yule? Wewe umuonee huruma, unataka kumpeka sehemu mbaya, unataka kumpa aida wakati hata umri wake bado. Jamani, kweli kwa mfano hapo ulipo kainuka alafu ukaondoka, eh bwana, heshima nafikiri itakuwepo, lakini unapozidi kunikolokocha mimi, nakwambia unajitafutia matatizo kwangu, na mimi sitaki nikutafutie matatizo wewe. Mbona tumetoka kuzuri? Sio mimi nitaondoka, lakini shida yangu ndio ilikuja hivyo. Ndio ombi langu hilo. Sasa kama ushauri unataka kufanyia kazi, sitaki unijazie nzi tena. Maana yake hapa mimi nitapanda mzuka na wewe utapanda mzuka. Nenda. Na tuna pesa ya kusindikizana haipo, wewe nenda. Nenda mama. Mbona mtihani? Yaani nachukua kwanza umetika wito. Eh? Yaani nimekuagiza na umekuja. Nilichokuitia kitu hichi kimoja tu. Wiga. Wiga. Nataka nikutume. Uende kwa bwana Kipongo. Pale bwana nimemwona ndege. Ndege yamenikaa kichwani. Ndege gani? Sio ndege wa kwa juu au wa kuruka. Ndege kuna mwanawe bwana Kipongo. Fitina. Yana... wewe. Bwana ukimtaja huyo, yani kama vile unagusa roho yangu. Mtoto kwa dhahi sio si. Nimempenda. Na mbona unataka kabisa ija? Na sio kwamba nampenda nifanye naye ukusikia kipumbavu, sio hivyo. Mimi ninachotaka akae kwenye nyumba hii. Na wewe ukija ujue pana mama yako. Nia na madhumuni, nataka unipeleke. Wafa ya posta. Sasa kumchezea mtoto wa watu. Sawa sawa. Eh. Hiyo
hiyo ni moja kati ya ahadi za Mwenyezi Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo kama ukinituma basi mimi niko tayari pale kupeleka. Umeona eh? Sasa nitakwambia mimi leo nakutoa mara moja hapa lakini baadaye uje niandae vizuri alafu unapelekea. Kwa hiyo kama uko tayari basi sawa. Unaweza tu mimi nitakupatia nikaenda kwa Kongo nikamaliza kile kitu. Basi nasema hilo ndio shida yangu. Mtoto huyu anatingisha. Haya, hiyo mzee haina tabu. Ndio hapo huo nitakufikisha salama. Mtoto wangu utamjua lakini sifitina. Yanaitwa. Basi sawa. Haya bwana. Haya, basi haina matatizo. Kwa hiyo mtoe baadaye utakupa barua upeleke. Haya, tabu haina. Haya. Ndio bwana Zimbwe. Yetu habari. Ah, habari bwana kwema. Ndio. Mimi nimeagizwa. Nimekuja hapa kuleta barua. Nimeagizwa nimekuja hapa kuleta barua. Ah! Ama kweli Mungu ni mwema. Yeah! Unajua nikwambie kitu bwana Zimbwe. Yaani binti ukiwa naye ndani sawa sawa na papai katika mti. Yaani lile papai likiwa juu, ukiliacha likidondoka chini pua, basi unajua limebunjuka. Sasa kama anatokea mtu anakuja anakupokea papai linatoka juu mtini kule zima sina kwa heri ndugu yangu. Alafu nikwambie vipi? Yaani huyo kijana mimi namkubali kweli. Aje kumwoa binti yangu mrembo. Na binti aolewe na kijana. Unaona eh? Na bwana Zimbwe nakushukuru sana tena sana. Papai bwana likivivi alikawi kupasuka yule bwana. Sasa. Chupavu. Hata yeye mwenyewe mfitina anamsifia sana. Mimi nasema vipi? Ni binti mwenye sifa zote anituseme. Tena nikwambie kitu kimoja. Huyu binti mimi nimemlea vizuri sana. Sasa. Tena sana kabisa. Yupo kwenye maadili mazuri. Na huyo mtu ambaye anaoleta hiyo barua, mimi mkubali tena kwa 100%. Sasa. Zimbwe bwana. Ehe. Sasa. Amekuagiza ulete barua eh? Nadhani ndio huyo ndio mfikiria mimi. Nadhani hebu nani huyo? Huyo bwana mimi alinituma ni mzee Zonzo. Unasemaje? Nimetumwa na mzee Zonzo. Hebu sogeza mguu wako. Wewe una akili timamu au kidogo 50% majununi wewe? Kwani kuna nini kati ya wewe na mzee Zonzo? Hebu nisikilize. Hiyo kuwa na nini haikuhusu. Wewe mzee Zonzo akutume barua kwa kwangu mimi kumwomba binti yangu fitina kweli? Kwani kuna nini kati ya wewe na mzee? Hayo maswala ya kwa nini wewe hayakuhusu. Mimi na mzee Zonzo sina tatizo naye kabisa. Isipokuwa ninakuuliza wewe una akili nzuri au 50% majununi wewe? Mshipako afa umekatika kidogo. Mimi nimetimia mzee. Hapana, hujatimia wewe. Suruali alivana nani msuri alikufana mtoto wangu mimi. Na umwambie akome, asirudie kumfuatafuta mwanangu fitina. Tunda langu. Binti yangu mrembo. Mtanashati, mzuri. Achukua sura ya mama yake. Nije nimuoneshe yule mzee yule, hadi akamfikia kifuani. Allah wako. Bwana ondoka. Nenda na barua yako. Ondoka na barua yako mpelekee. Chukua barua yako hii. Mbona unaacha? Mpelekee. Yaani yeye aje kuchukua litunda, mtoto wangu binti yangu, nimemlea mtoto mashallah. Mtoto mrembo ameniachia mama yake mimi. Alafu mimi nifanye upuuzi kumpa Zonzo mtoto wangu. Wazee wengine bwana sio mchanganyiko kitu gani sijui. Yaani wazee wengine wamepagawa. Wazee wenzio waoni. Unajua mwanangu wewe umeshakuwa. Na wahenga wanasema kwamba mwana mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa mimi mwanangu nataka nikurudi katika maadili yaliyokuwa mimi. Unielewa vizuri? Mwanangu mimi nimekutafutia mchumba. Kuna kijana mmoja anaitwa Okela. Sikujua. Unafahamu? Namjua baba lakini mimi yule sitaki kuongea baadaye. Usianze kunitaliza. Tafadhali. Usianze kugongana lugha hapa. Haya mambo ya simtaki au namtaka baadaye? Yule kijana ana tatizo gani? Yule kijana ni mtu mzuri. Kijana ambaye ni hodari hapa kijijini. Kijana ana genge lake. Kijana anafanya analima mashamba makubwa makubwa hapa. Kiasi cha pesa kidogo ya mboga anayo mwanangu. Sasa atakapokuoa yule wewe utakuwa katika mikono salama. Baba wewe yule umjui kama anavyomjua mimi. Yaani mimi namjua kuchinda wewe. Alafu mimi sitaki kabisa kumjua. Mimi nataka nikiolewa sasa hivi na mume wangu nitulie naye. Yule bado ana mambo yake ya ujana, mimi simwezi baba. Hayo mambo ya ujana unaoyasema hayo ya kawaida. Hata mimi na mama yako tulipokuwa katika ndoa yetu, tulikuwa wakati mwingine tunakosana ndani. Sema wewe ulikuwa hapo mdogo. Katika maisha ya ndoa kusumbuana ni jambo la kawaida. Sasa inatakiwa uvumilivu. Alafu hilo swala mimi nitalitengeneza kidogo kidogo kwa sababu mimi vile vile ninafahamu.
ninafahamu jinsi ya kuwashughulikia nyinyi watoto ili mtulie. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Yule atakuja atatulia. Baba mimi nishasema. Na kama ningejua kama hapo mimi nitia bali zote nisingekuja. Unasemaje? Ndio hivyo mimi si mtaki. Nasema vipi? Wewe nimekuzaa au umenizaa? Sasa kama mimi nimekuzaa mimi ndio mwenye mamlaka ya kukuondosha wewe. Mimi ndio kiongozi wako wewe. Kwa nini unapinga kila kitu wewe? Mimi bana nataka baba mimi na Mungu. Umetaka. Utaolewa na Okela? Ukutaka utaolewa na Okela. Na ole wako, nakwambia ole wako wewe mtoto wewe unaanza kunichungia meno ya juu wewe. Ole wako nikukute na rafiki yako yote, awe mwanamke awe mwanamume. Pakola tu. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe unataka kunifanyia mjinga? Wewe mtoto nimekulea hapa. Mtoto nimekulea hapa, mtoto kila kitu unapata na kutimizia tatizo liko wapi? Sasa utaolewa na Okela. Msikia mimi na shida kwa leo pale kwetu kumeandikwa tangazo kwamba natafuta wachumba. Nisikize nikwambie wewe. Usione huku kusalimiana, salimiana, kuzuiana zuiana basi ukataka kunipanda pale mchoni. Sina shida ya kuolewa na mwanaume kama wewe. Kitina, sikia. Tambua kwamba hakuna mwanaume yote anaweza kufanya jambo hilo tofauti na mimi. Na hii inaonyesha wazi kwamba nakupenda na kuhitaji Fitina, eh? Hivi uliona wapi? Au ni mila gani ambazo zinaruhusu mwanaume kupeleka barua kwa wazazi bila kuongea na mchumba mwenyewe? Hizo zilikuwa mila za kale zamani, tena walikuwa familia kwa familia ndio wanakutana, wanasema mtoto wetu aolee na fulani. Hayo hiyo mila yako ya wapi? Maana mimi sijui. Pamoja na hilo Fitina, tambua wazi kwamba nakupenda na kuhitaji, eh? Na nataka kuwa unataka uwe mke wangu Fitina, tafadhali. Naomba usinifikirie kwa ubaya. Nina lengo jema na wewe. Sikiza nikwambie. Sikupendi. Sitokaa nikupende leo, kesho wala kesho kutu. Na kitu kingine, huaga sipendi kupotezewa muda wangu na watu mapumbavu kama nyie msiokuwa na akili, msiokuwa na kazi za kufanya. Naomba uachane na mimi. Kuanzia leo wewe usijue kwa sababu tukutoa hizi kwa tuzako na kukanyaga nyumbani kwetu. Na nikikuona nitakumwagia maji ya moto wa mbwa wewe. Koma kabisa kwa hizo. Sikia nikwambie Fitina. Habari ya huko mbaya. Ubaya wake. Ubaya wake ile barua uliyonituma nipeleke kwa mzee Kipongo imekataliwa. Imekataliwa barua hii. Tena akasema hataki kabisa kusikia habari ya barua. Labda nikifika kwake kwa masuala mengine. Lakini sio masuala ya barua. Yaliyokataa Kipongo au kakataa mtoto Fitina? Yaliyokataa pale Kipongo. Mimi na mwa Kipongo. Ah, wewe humwoi Kipongo. Ila sasa pale aliyokataa mzee tatizo kubwa ni nini? Ninavyozungumza kwa taarifa ambazo nilizozipata kwamba pale pana mtu anataka kuoa. Kijana gani? Sijui kama jamaa gani. Lakini huyu mtoto mwenyewe Fitina ndio amemkataa. Sasa kiko wapi? Kiko wapi? Fitina sikanielewa mimi. Yaani hapo sijui sasa kwa sababu ila mimi kazi yangu hapa kupeleka ujumbe ambao ulionituma. Atakiwi pale. Anayetakiwa mimi mzee Zozo. Si ndio maneno hayo bwana? Sasa tatizo kubwa ni nini? Mimi bwana, na mimi nimeipata. Yule anasema eti yule mtu mzima. Sasa mtu mzima wangu mie, hivi uliona wapi gari bovu likafuta gari bovu? Gari bovu siku zote uvutwa na gari zima, sawa? Sasa yule ana matatizo gani yule mzee? Na mwenyewe kachanipenda. Sawa? Ya mimi kwa hilo sina matatizo. Bwana wewe mimi mtu mzima. Sawa. Mimi mtu mzima. Hiyo barua mimi usinirudishie. Wewe shika alafu mimi mimi na akili kichwani mwangu. Sio mtoto mdogo. Yule Kipongo mtoto mdogo kaja juzi juzi tu hapa tunamjua sisi yule. Hamna kitu mle. Mimi nitayamaliza. Nenda mwenda. Basi sawa mimi bwana. Nenda piga yangu wewe. Nenda. Ndio usi una wasiwasi. Haya sasa. Leo sikutoi. Chini ya kidara kwa Lilia. Marahaba. Washenzi sana nini. Tena hamna adabu kabisa. Kwa tumefanya mzee wangu. Kwa tumefanya ya mzee wangu. Shikamo baba. Nazikia baba nini. Hivi, nini kulizeni swali moja. Katienu nini ni nani aliwahi kuolewa? Hakuna. Hakuna, eh? Sawa. Nauliza tena. Hivi. Kati yenu nyinyi akitokea mtu mzee mwenye mbuliza zake akataka kuoa binti mdogo kama nyinyi, saizi yenu nani atakayekubali? Mimi nitakuwa nipo tayari mzee, kwa sababu utakuwa ni bahati ambayo Mungu analetia, lazima nikubali. Aha. Sasa kama nilikuwa najiuliza maswali mengi kichoni mwangu, ni nani anayemshawishi binti yangu ni leo nimempata. Kumbe wewe ndio unamshawishi binti yangu au leo na yule mzee, si ndio? Mzee, yamefika huko. Mimi huyo
Yani sijawahi kukaa na fitina kuongelea chochote. Na sijui kama fitina nataka kuolewa na mzee Nzunzo. Ndio nasikia hapa. Wewe mimi unishawishi mimi na akili zangu timamu. Mimi ndo mzee Kipongo nafahamu kila kitu hata kama unitetea usiku mimi napata habari hapa. Najua yule pale kaniambia nini, yule kaniambia nini, mimi mwenyewe napata kwenye ndoto napata ruya. Mimi nishakujua wewe. Mzee. Na maelezo yako hapa najipa. Alafu nyinyi wanawake nyinyi. Mbona matatizo ya tudogo nyinyi? Msipende kunichekonyoa mimi. Wewe. Nataka mimi hiyo kitu. Usinitibue. Tena usinitibue. Oho, kama sema mjepe nimechepo vile vile. Wasi ndo mshauri aulio na ule mzee. Wao sasa tunaondoka watu wabaya. Kama kumshauri tumemshauri wote. Mimi nimemshauri kuhusu wazee na wewe umemshauri kuhusu vijana. Kwao tusilaumiane kabisa. Kitina ni mtu mzima, anajitambua. Nende kwenye maamuzi ya mwisho. Sawa, sisi ni washauri tu. Ya, tutaandika kama katuzaa ule mzee. Waivani wewe unaingia hapa na isikiliza kama nini? Hata mimi uone ulivyomwagika unyala maimbi pale. Mzee wangu nilikuwa napanga kuja kwako jioni hii ya leo. Maana nilikuwa na shida, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Shida gani labda nitaka kukupeleka kwangu? Mzee wangu mimi nataka kuoa. Na binti ninayetaka kumuoa ni Fitina. Fitina huyu mtoto wa mzee Kipongo? Haswa. Unafikiri hapa kijijini kuna fitina yupi zaidi ya hiyo mtoto wa mzee Kipongo? Kwa hiyo mdogo wangu nitaka nikusaidie kule kupeleka barua au kufanya nini? Nilishapeleka barua. Lakini nikakataliwa. Aliyokataa ni baba mtu au binti yake? Aliyenikataa ni binti mtu na wala si baba. Sasa ulitaka mimi labda mimi nikusaidie nini ndugu yangu? Nilichotaka kunisaidia ni kunibembelezea binti mtu. Kwa sababu fitina mwenyewe muolewa ndio aliyokataa. Naona kama haina haja kwenda kwa baba yake. Laiti kama fitina mwenyewe angekukubalia, ingekuwa ni vizuri sana mimi kwenda kule kwa baba yake. Lakini sasa kwa hilo kwangu mimi hilo itakuwa ngumu. Sababu mimi sio kwani. Ngo yako ya katiba kama mnara wa shahaba. Nikuona hapo ushiba na njaa itakupotea. Mato yako ya sahari kama wingu la pepo. Kama wingu la pepo ambalo lapindukia. Uwaka ukitaka kweli kama upanga mkali. Uso pengo mahali wala hila kutia. Wahi, mimi nasema, dua langu Mungu kanipa.